folha de boa razinha ya kuku ilikuwa kwa sekunde ndogo atakwenda kuzungumza kwa asubuhi ya leo. Basi karibu kibisha Mungu, karibu na tupige makofi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Mbele ya Bwana tunashukuru Mungu kwa kutupatia tena fursa kama hii simama na bila kusahau baraka la kanisa kwa kunipatia na mimi hiyo opportunity simama mbele mbele ya siku ya leo. Haleluya. Najua leo tuko na mtu mchache sana lakini kwenda pasta adhani. Haleluya. Kwa sababu muda wetu leo inahesabiliwa. Haleluya. Lakini tunaweza yote mfanyie ikafikia hivyo. Haleluya. Kwa sababu bila kuona muda wetu naenda kusoma katika kitabu cha Isaya. Naenda kusoma katika kitabu cha Isaya 9 mstari wake wa 9 na mstari wake wa 6. Haleluya. Isaya 9 kisha na 6. Maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Amen. Haleluya. Amen. Hapo ilikuwa ni nabii wa Isaya iko na tabiria ya kuzaliwa kwa Yesu. Haleluya. Yaani tumepewa mtoto. Yaani Isaya hapo alikuwa kana tabiri ya kuzaliwa kwa Yesu. Haleluya. Amen. Alikuwa na tabiri hapo ya kuzaliwa kwa Yesu. Tumepewa mtoto. Kisha nakuwa sema eti jina lake ataitwa. Haleluya. Ndio twende katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 1:23. Inasema hivi. Tazama bikira atakufua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yani Mungu pamoja nasi. Amen. Haleluya. Amen. Kichwa cha neno la siku ya leo, nataka tuongelee neno nasema Emanueli. Haleluya. Amen. Emanueli. Yaani maana yake Mungu pamoja nasi. Haleluya. Amen. Ndio neno nataka kuzungumzie katika siku ya leo. Emmanuel. Ndio twende katika kitabu cha Mathayo tusome 2:1-6. Mathayo 2:1-6. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode. Tazama wa majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, na sisi tunakuja kumshuhudia. Sasa nasema hivi. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Ile nasema hivi. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na maandishi wa watu, akatafuta habari kwa Kristo azaliwa wapi. 5. Nao wakamwambia katika Betlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyonenwa na manabii. Nawe Betlehemu kati nchi ya Uyahudi, Yuda, tu mdogo kama katika matunde ya Wayahudi, kwa kuwa kwako atatoka mtawala wa atakaye chukua watu wangu wa Israeli. Amen. Haleluya. Amen. Naona nimeshasoma mambo marefu sana hapa. Kwa sababu mwenye alifungua mahubiri ibada ya leo alisoma mimi, yuko wapi aliyezaliwa? Haleluya. Ameuliza, yuko wapi aliyezaliwa? Katika asubuhi ya leo nimependa kutangia neno nasema kama Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Katika kwa sababu ambaye amezaliwa siku ya leo ni mkombozi. Yaani siku ya tunasherehekea, yaani Yesu, tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Yaani yeye aliyekubali kujitoa, aliyekubali kuzaliwa tena mara ya pili. Haleluya. Aliyekubali kuzaliwa kwetu ili mimi na wewe tupate.
tupate ukombozi. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa neema sana. Ni Mungu ambaye aliona kama amtumikishe, yani Mungu angemtuma Yesu azaliwe. Alipe na kuya tu kama mwingine paswa, alikuwa na mamlaka ya kufanya hivyo. Maybe watu wengi hawamwamini. Ndio akaona atumikishe njia yani azaliwe kama sisi tulizaliwa. Haleluya. Amen. Yani azaliwe kama sisi tumezaliwa. Kwa sababu ili tupate ukombolewa, ili tupate kuokolewa kutoka dhambi. Eti tumepata ukombozi. Tumepata ukombozi. Na yeye ambaye aliyezaliwa eti ni mshauri wa ajabu. Haleluya. Amen. Ukisoma katika Isaya inasema kama yeye aliyezaliwa, yani yeye alizaliwa na cheo zote. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Haleluya. Amen. Yaani yawezekana katika siku ya leo mwalike Yesu azaliwe tena ndani wako. Yawezekana uliposha mtupa mbali sana. Katika siku ya leo na kuhimiza umwalike Yesu tena azaliwe ndani mwako mara tena. Azaliwe mara tena ndani mwako kwa sababu yawezekana uliposha mtupa mbali, kwa sababu dhambi kwa mimi, yani umemkimbilia, yani moyo wako imelemewa sana. Katika siku ya leo nataka nikuhimize, siku ya leo mwalike Yesu tena azaliwe tena ndani mwako. Yaani Biblia inakwambia kama hivi, Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Haleluya. Amen. Kwa kuhimiza, tunafika wakati mgumu sana mwisho wa mwaka. Ni wakati ambao tunapitia mambo mengi. Katika siku ya leo inakuhimiza usikate tamaa. Emmanuel ambaye amezaliwa, tutakuwa pamoja na wewe katika hatua yoyote. Haleluya. Kwa sababu Biblia inakwambia kama eti yeye ni Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Na ndio maana kualika, usikate tamaa. Mungu yuko pamoja nasi. Haleluya. Amen. Mungu yuko pamoja nasi. Emmanuel amezaliwa, mfalme wa ajabu, Mungu ambaye anayetenda usiku na mchana. Mwalike Yesu katika siku ya leo azaliwe tena mara tena. Azaliwe ndani mwako. Yawezekana uko hapa lakini roho yako inalemewa. Yaani Yesu hana tena ile nafasi ya kuzaliwa ndani mwako. Katika asubuhi ya leo, toa ile mafikiri ambayo uko nayo. Jiweke karibu na Mungu. Kisu fungue moyo wako. Fungue moyo wako tena. Yesu azaliwe tena. Eti wa majusi waliona nyota. Haleluya. Amen. Wa majusi waliona nyota. Kwa sababu aliyezaliwa, alizaliwa ndiye atakuwa na cheo. Haleluya. Amen. Utakapokuwa na nyota, mwingine lugha, ukishakuwa na nyota, watu watakushuhudia. Haleluya. Amen. Ukishakuwa na nyota, watu watakushuhudia. Kwa sababu ndio nini? Eti walipoiona nyota walipata nyota. Haleluya. Amen. Wa yani address yao walikuwa wamepata nyota. Ikatoka kipindi kwa sababu Mungu ni mwajabu. Signal kalos, ilikuwa yani nyota ndio ilikuwa GPS yao. Yani signal ikalos. Kwa sababu utakapokuwa na nyota, watu watasema mengi. Kuna watu ambao wataunda program, wataunda makamati ya demoro ya wewe kwa sababu wameona kuna kitu kiko ndani mwako. Kama hizo wakati Yesu amezaliwa, Herode aliposikia. Haleluya. Yaani alifanya yaani meeting ya dharura. Haleluya. Eti nimesikia amezaliwa. Yaani meeting yenye ilikuwa kwa kalenda. Na leo amefanya meeting yenye ilikuwa kwa kalenda. Eti nimesikia amezaliwa. Yuko wapi aliyezaliwa? Haleluya. Kwa sababu kama jinsi Biblia inasema, kwa sababu neno kila neno limetimilika kufuatana na manabii. Kwa sababu Yesu alipatumikisha strategy, kwa sababu watu kakuye kubali kama atakayezaliwa ni mfalme, alipitia kwanza manabii. Kwa sababu ingekuwa nazaliwa tu, wangeliona kama ni mtu wa kawaida. Lakini wakatumia strategy ya kutumikisha kwanza wanabii, watangaza kama atazaliwa. Atazaliwa mkombozi wa ulimwengu, atazaliwa. Kwa sababu wakati waliposikia sasa eti amezaliwa, eti imenenwa na wanabii. Haleluya. Amen. Yaani ni kitu ilifanya information ilikuwa ilishatolewa, haikuwa tena maneno mapya kwao. Eti imenenwa na manabii. Angekuwa nazaliwa tu, ingewapatia na maswali za mimi. Lakini wakatumikisha si
Kristo na kuhusu manabii. Watangaza kwanza habari kama atazaliwa na atakayezaliwa atakuwa hivi. Kama kisee saba anasema, yeye anamwona kwa mbali. Eti anamtazama lakini sio haiko karibu. Haleluya. Amen. Anamwona kwa mbali. Anamtazama lakini si karibu. Anakapata anamuonesha na location kwa atazaliwa. Kwa sababu Mungu iko na njia ya mingi sana kuhakikisha wanadamu, iko na njia mingi ya kuhakikisha kuhusu kazi zake zitimilike. Yaliyo neno yote na manabii yametimilika. Ukisoma katika kitabu cha Luka, ndio wanasema kama eti bikira atachukua mimba. Haleluya. Amen. Eti bikira atachukua mimba. Na ndio maana katika asubuhi ya leo nataka nikuulize neno. Mungu yuko pamoja nawe. Mungu yuko pamoja nawe. Katika hatua yoyote ambayo unachukua, usivunjike moyo. Mungu atakupigania, yuko pamoja nawe. Kwa sababu Mungu ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hata kuacha kamwe. Ukishajitokeza mbele zake. Haleluya. Kwa sababu yeye ni wa rehema, ni yeye anasikia. Wewe ukishajitokeza mbele zake, unamlilia, "Emu, na kuumba tena. Niumbie moyo mpya." Katika Christmas ya leo, niumbie tena moyo mpya. Moyo wa kukusikiliza. Utakapozaliwa siku ya leo, uzaliwe pamoja nami. Haleluya. Mwambie Yesu azaliwe na wewe siku ya leo. Yawezekana unapitia mambo mengi sana. Yawezekana kuna mengi ambayo yanakusonga. Lakini katika siku ya leo unakumbuka kama Mungu yuko pamoja nami. Atakutetea kama kisa yote kia. Yeye wakati alipozaliwa alimtetea. Kwa sababu alifanya yote aliposikia kama amezaliwa, akapanda akaja kwa programu. Vile ambaye alizaliwa ni mwanamume. Haleluya. Amen. Alizaliwa ni mwanamume. Akafuta akaja kwa plan ya kila mtoto mvulana ambaye alizaliwa au wao. Haleluya. Kwa sababu Mungu ni mwenye nguvu. Alikuwa shakuwa na plan. Haleluya. Alikuwa shakuwa na eti akamwambia eti chukua mtoto umtoe. Haleluya. Ya akaenda kuwa sawa refugee naye. Yaani na ndio maana anakuambia kama kwa kila hali yoyote ukishaona mambo mabaya yanakuja na kuja. Kama uko na hisi na njia ya kujiepuka, usitie kama wewe ndio ngangari. Haleluya. Epukana naye. Kwa sababu Yesu alipozaliwa mtu alimtafuta. Ali naye alipiga alikuwa step akatoka. Haleluya. Yaani alienda kufichama. Haleluya. Mtu asimuone. Lakini wewe mtu unatokea ndani mwako. Unanijia hivi mimi hawataweza. Haleluya. Inapaswa kuchukua hatua. Aliyezaliwa ni mkombozi wa ulimwengu. Kwa sababu kama uko mfalme, unasikia kama umezaliwa mtu mwingine mfalme. Ni lazima urejee. Usikate tamaa. Mkombozi wa ulimwengu amezaliwa. Yaani amezaliwa kwa ajili mimi na wewe tupate yani ni second chance kwetu. Haleluya. Ni second chance kwetu. Kwa sababu dhambi zetu zilikuwa nyingi sana. Akakubali kujitoa. Ni wajibu wako sasa wa kumrejea Mungu wako. Ni wajibu wako wa kufikiria, kwa kukusanya mawazo yako yote kuchapa moyo, kumwalika Yesu azaliwe ndani mwako tena. Yaani fungue moyo wako. Fungua moyo wako katika siku ya leo. Umwalike Yesu azaliwe ndani mwako tena. Usijali na mambo ambayo unayapitia. Usijali na mambo ambayo yanayopita nayo zunguzwa ni mengi sana, lakini ukishamwalika Yesu azaliwe ndani mwako tena. Yaani akurenew. Haleluya. Amen. Akurenew tena, yaani akukue mpya. Kwa sababu mtu ambaye anazaliwa anakuwa fresh. Hana tatizo na Mungu. Haleluya. Anakuwa ni nosa. Kama mtoto anakuwa na shida na Mungu, hakuwa na shida na mtu yeyote. Mtoto hao kama mtu ndiye anazaliwa, hayakuwa na ile matari ya hayajua baba yake ni nani, hayajua mama yake ni. Kila mtu ambaye anamchukua hawezi kuogopa kwa sababu akingali fresh, akingali new. Na mimi katika asubuhi ya leo nakualika, fungua moyo wako. Yesu azaliwe tena moyo wako. Azaliwe ndani mwako tena. Yaani azaliwe tena upya ndani mwako. Kwa sababu maadui watakapokuja eti watarudi kwa njia saba. Haleluya. Kwa sababu ambaye aliyezaliwa ndani mwako
iko na nguvu mingi. Haleluya. Amen. Aliyezaliwa ndani mwako iko na nguvu mingi, hawatapata nguvu za kupenetre. Usikate tamaa. Aliyezaliwa ni Emmanuel. Eti Mungu pamoja nasi. Tusisumbuke sana kwa sababu nyakati ambazo tunayoishi nani ni nyakati za hatari. Especially hizi siku ambazo zinasalia. Huko nasikia masimu tu, ni swala ambazo tunatokea ni magonjwa maajali. Haleluya. Amen. Ni magonjwa maajali. Ndio zenye zinatawala kwa sasa. Lakini katika siku ya leo, Mungu ambaye tunayemuomba, Mungu ambaye tunayesikia anasikia maombi yetu, amezaliwa kama Biblia inasema, kama yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi, usikate tamaa. Atakuwa pamoja nasi kwa kila hatua yoyote ambayo utakayochukua katika siku ambazo zinasalia, katika hatua yoyote ambayo utakayochukua katika maisha yetu. Kwa sababu mwalike wewe ukamata hii fursa kumpatia zawadi ndani mwako, kwa sababu kuna wengi ambao wana ignore. Kuna wengi ambao wana ignore. Mwalike Yesu azaliwe ndani mwako. Japokuwa Yesu hakuja kuzaliwa, wa majusi walipoiona nyota, eti twende kumshuhudia aliyezaliwa. Haleluya. Amen. Kama tumeona hapa, wakishangalia hapa Australia, wakati ya Christmas, wanaikosteri ndio wakati ya magizi. Haleluya. Amen. Wanaikosteri ndio wakati ya kupanda magizi. Wakati Yesu alizaliwa, walimpatia gift. Haleluya. Amen. Haleluya. Wakati alizaliwa, wamempatia gift. Walipatia manemane. Haleluya. Kwa sababu yaani walipatia kitu cha thamani, kwa sababu walijua ambaye alizaliwa ni mfalme. Na ndio maana naona hapo mwezi wa Waingereza kana wanaheshimia Christmas. Kila mtu kuna kutana na yeye, kitu kuko siku. Leo kuko siku ya kufungua sasa magift. Haleluya. Mbona fikiria sasa, kwa jua hii Christmas wanapata magift, wakati Yesu alizaliwa walimpelekea gift. Wakati walienda angalia mtoto. Haleluya. Amen. Hata katika siku ya leo, umwalike Yesu azaliwe tena ndani mwako. Yaani alinyu moyo wako. Kwa sababu akishalinyu moyo wako, kila kitu chochote ambacho kitakachotokea, yaani utakuwa uko protected. Haleluya. Kwa sababu kama ndani uko pure kabisa, amezaliwa ndani mwako, hakuna mabaya yatakayotokea ndani mwako. Kwa sababu kila kitu kibaya kitakapotokea kitakuogopa. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Haleluya. Hata siku ya leo nimekutumia, katika siku ya leo mwalike Yesu azaliwe ndani mwako. Yaani ndio lengo langu, umwalike Yesu azaliwe ndani mwako tena, kama Biblia inasema hivi, yeye yuko pamoja nasi. Wewe usijali hapo unayopitia, yuko pamoja na wewe, kwa sababu anakuambia kama Biblia inasema, kama hawezi kujaribu kupitia imani yako. Yaani najua hii leo ya kila mtu hapa. Haleluya. Jaribu inakuwa kufatana na leo yako. Ukishasoma Biblia kwa kama hii, jaribu ni kipimo cha Mkristo. Haleluya. Yaani ndio inakuongeza imani. Angalie kwanza, yaani iko sawa kwenye kajiujio. Huyu mtu kafeta kupatia ile binazidi lengo yako, yaani unaangamia. Na ndio maana unapojaribiwa, yaani unajaribiwa kufatana na imani yako. Na hawezi kuacha uende kwa hivyo. Yaani rudisha moyo wako. Umwalike Yesu kama siku ya leo. Azaliwe ndani mwako tena. Kama dakika hii wiki ambayo imepita, nenaje kuambia, anasema kama tuna celebrate hii siku ya leo Christmas. Haimaanishi kama hiyo ndio siku Yesu amezaliwa. Haleluya. Amen. Lakini kwa kusubiria Yesu. Haiko tu. Yaani tuna kukumbusho. Haleluya. Haiko ni birthday, ni ukumbusho. Tunasherehekea kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Yawezekana huko hapa moyo wako unalemewa sana. Moyo wako yaani ishakuwa full. Ikishakuwa full package, yaani hakuna hata na nafasi ambayo uko kumpatia Yesu zawadi ndani mwako. Haleluya. Tuliza akili yako. Fikiria makuu Mungu ambaye anaenda kutendea ndani ya maisha yako. Kuanzia mwaka jana ambayo umeisha, kama sisi tumepita katika jambo ya corona, makanisa tukua tunaingia, lakini kupatia sana hii, Mungu ametupatia fursa leo tumekusanyika tena tukicelebrate kuzaliwa kwa Yesu. Haleluya. Fikiria makuu gani Mungu ametendea katika maisha yako.
fungua moyo wako. Ile magugu ambayo umekusanya ndani ya moyo wako, Yesu anakosa tena nafasi ya kuzaliwa ndani mwako. Fungua moyo wako, umpatie Yesu na fursa, nafasi ya kuzaliwa tena ndani mwako. Ainyue moyo wako. Haleluya. Amen. Eti Emmanuel, eti Mungu pamoja nasi. Mwalike azaliwe pamoja na wewe katika siku ya leo. Mwalike azaliwe na wewe katika siku ya leo. Kuna vitu vingi ambavyo tunapitia. Habari njema itakapokuja, Mungu atakapokubariki, na maadui watapanga plani ya kuangamiza wewe. Haleluya. Mungu atakapokubariki, watapanga plani ya kuangamiza wewe. Na ndio maana vitu ambavyo tunavipitia hapa katika dunia havikuanza leo. Haleluya. Havikuanza leo, imekuwa tangu kwa babu zetu. Alipozaliwa tumejua kama amekuja mwenye alikuja ni mfalme deja. Kwa sababu kuna vitu ambavyo tunapitia vinatuhimiza. Kuna vitu ambavyo tunapitia vinatuhimiza. Eti mfalme wa amani. Haleluya. Yawezekana unakosa amani ndani ya maisha yako, lakini aliyezaliwa ni mfalme wa amani. Haleluya. Eti baba wa milele, Mungu mwenye nguvu. Kuna kipindi unakosa nguvu ndani ya maisha yako. Kuna kipindi unakosa tamaa, lakini katika siku ya leo nakuhimiza, aliyezaliwa leo, ambaye tunaye celebrate katika siku ya leo, ni Mungu mwenye nguvu. Usikate tamaa. Haleluya. Ni yeye mwenye nguvu ambaye alizaliwa. Usikate tamaa. Yawezekana unakosa amani. Unakosa amani ndani ya ndoa yako. Unakosa amani ndani ya maisha yako. Yeye ni mfalme wa amani. Haleluya. Yeye ni mfalme wa amani. Usikate tamaa. Mulilie. Fungua moyo wako. Kwa sababu anakuambia kama ukishakuwa safi, ukishamlilia Mungu, unajiona karibu naye na atakusikia. Haleluya. Kama Isaya amesema, eti watu tumeomba sana, eti mkono wa Bwana si mfupi wa kutubariki. Eti lakini dhambi zetu ndizo zinatenganisha. Eti unapotembea jiulize. Unapotembea jiulize, je, hivi vitu ambavyo ninavifanya ni hatua gani ya vitu? Eti mkono wa Bwana si mfupi wa kutubariki. Eti lakini dhambi zetu ndizo zinafanya kuwa mbali na Bwana. Mwalike Yesu azaliwe ndani mwako. Siku ya leo ni kuhimiza kumwalike Yesu azaliwe ndani mwako. Kwa sababu akishazaliwa ndani mwake, amezaliwa iko full package. Yeye kama ni amani iko ndani, nguvu iko ndani. Haleluya. Yaani ni mtendaji iko full, iko full package. Haleluya. Amen. Wewe mwalike. Ukishakuwa yeye ni mfano wa wafalme. Haleluya. Amen. Yaani ukishakuwa na kitu chochote atakutetea kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme. Ukishakuwa na shida, ripoti na watu wanapenda ende kwa mfalme. Na yeye ambaye mzaliwa ni mfalme wa wafalme. Mwalike, kamata ile fursa, umpatie azaliwe ndani mwako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako baba ni hapa. Fungua moyo wako kijana ni hapa. Fungua moyo wako mama ni hapa. Na watoto wetu pia, mfungue mioyo yenu. Mwalike Yesu azaliwe tena ndani, mara pili azaliwe ndani mwako. Yaani safisha moyo wako. Haleluya. Biblia inasema kama yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yaani alikuwa tangu na sasa yuko. Haleluya. Eti yeye mwalike azaliwe ndani mwako. Eti yeye Emmanuel, eti yaani Mungu pamoja nasi. Amen. Haja. Amen. Amen. Yesu mama. Amen. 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 Amen.